outside field, you need to have coverage. Imagine if you don't give Kemboy sight. Abu Kemba Nambia and the sight. Kemba Nambia, number of widows. Here in the Nelebe Abasta. It is Trinidad. That's when they met all. Up and down, but I would be. Sasa ulipofanya visitation, ulipofanya visitation kadi. Huu kujua hii ni widu. Alikuwa town man na alikuwa anafanya sana. Lakini they recognize him ndumu anaenda polepole. Widu sababu kwangu ni hii. Kwa sababu alifanya visitation na kinoma. Na wacha niende ni hesabu. Wacha aende hesabu kwake. For this 3 months, you must hesabu. You bring me the widows, widowers, you don't have time. You cannot even cover it. Number four. Nehemiah says, after him, Nehemiah planned the work so that, and you think, after him, what is